ni baba yao. Na mnajua nilikuwa mjumbe wenu. Si ni kweli? Sasa vile nataka mjue leo tuko hapa kwa sababu ya kulete Chief Hasela ambaye atakuwa rais na ashughulikie maslahi yenu. Vile vile tunaambie huyu mheshimiwa William Ruto, tunataka sisi akuwe rais ndio ashughulikie maslahi ya yule mtu mdogo, na ndio kwa maana ako na policy ya bottom up. Sasa nikisema harambe mnasema UDA. Harambe! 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 Hebu tuinue mkono watu wa UDA. Salamu za William Ruto. Asante sana, asante sana. Wapi kelele ya baba yao? Ngoja kidogo tupangane kazi. Ngoja kidogo. Nataka nijue ni wangapi wanataka kusikia sauti ya mheshimiwa naibu wa rais William Ruto. Wangapi? Kabla sija